Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili za taarifa zetu kabla ya kuendelea kukuarifu na taarifa muhimu sana mtazamaji kwako wewe Mkenya ama yoyote tu yule ambaye anasafiri hapa nchini Kenya kupitia usafiri wa barabarani basi wacha tupate taarifa ambazo tulizipa kipaumbele jioni ya leo. Kwenye taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko aagiza kushtakiwa kwa mbunge John Waluke na mamake waziri Judy Wakhungu kwa makosa ya ulaghai na kughushi stakabadhi. Kenya yaungana na mataifa mengine duniani katika shamra shamra za Krismasi huku wakisubiri sherehe za mwaka mpya. Na tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini ya kashifu bunge kwa kupitisha hoja ya kubadilisha sheria ya uchaguzi. Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa ni kuarifu na taarifa hizi muhimu kabla ya kwenda kwenye mahojiano yetu jioni ya leo. Bila shaka tunaelekea kwenye siku kuu za Krismasi ambapo baadaye zitasonga na tuwe na zile siku kuu za kukaribisha mwaka mpya hapa nchini Kenya. Na huwa ni wakati mara nyingi wa Kenya wengi wanasafiri kuelekea sehemu za nyumbani kama ni bara ama sehemu za pwani kule kwenda kujivinjari na vitu kama hivyo. Hasa hapa anazungumzia wa Kenya ambao wanaotumia sana usafiri wa barabarani. Ni kutokamana na hayo basi mtazamaji leo tumekuandalia mahojiano haya yetu ambayo anaangazia sana swala hili la usalama barabarani. Tutakuwa na mgeni wetu hapa studio lakini kabla ya kwenda kukuelezea yale ambayo ametuletea siku ya leo na taarifa moja muhimu sana ambayo inaangazia masuala ya usalama barabarani. Unajua kuna sehemu ambazo huwa ni sugu sana, sehemu ambazo mara nyingi unakuta ajali inatokea kwa siku, unakuta hata kama ni ajali moja katika baadhi ya maeneo hayo. Kwa mfano hapa jijini Nairobi, mojawapo ya sehemu hiyo kuna kituo cha mabasi pale kinaitwa GM. Kiko hapa hapa katika barabara ya Mombasa, ni mojawapo ya kituo ambacho mara nyingi ajali zinatokea. Na pia katika sehemu ya Bellevue pia ni mojawapo ya eneo sugu zaidi kwa ajali kutokea, lakini tunashukuru katika siku za hivi karibuni kumeweka daraja pale, wananchi wanalitumia daraja lile, hali ambayo imepunguza viwango ama idadi ya ajali katika sehemu ile ya Bellevue na maeneo mengine hapa jijini Nairobi yakiwemo katika barabara ya Thika. Lakini tuangazie sehemu za barabara ya kutoka hapa Nairobi kuelekea katika kaunti ya Mombasa. Nitaanzia na kaunti ya Makueni mtazamaji. Katika sehemu ambazo mara nyingi kunatokea ajali kulingana na taarifa ambazo tumezipata hizi kutoka kwa shirika la NTSA hapa nchini Kenya, kuna sehemu inaitwa Chale na sehemu inaitwa Kenani na Chulu. Hizi ni maeneo ambayo yako katika wakati unapoelekea kutoka kaunti ile ya Makueni, na unapoingia katika kaunti ya Taveta pale kuna sehemu inaitwa Manita, zimepakana sana na kaunti ya Makueni mtazamaji. Kuna sehemu inaitwa Chulu, Manyani inajulikana vyema, Ndi, Ikanga, Kanana, Caltex ya sehemu ya Voi pale kwenye kituo kile cha Caltex. Ni mojawapo ama ni maeneo ambayo mara nyingi kunakuwa na ajali nyingi. Tukisalia upande wa Taveta kuelekea tena kama unaenda Mombasa zaidi, baada ya kupita Voi kuna sehemu inaitwa daraja la Kasarani, kuna mahali kunaitwa Ndara, kuna Mbuyuni na Maungu, na hata katika sehemu ya pipeline pale Voi ni mojawapo pia maeneo ambayo huwa mara nyingi ajali nyingi zinatokea. Na kuelezea hivi ili uwe mwangalifu mtazamaji, na iwapo wewe unatumia barabara ile basi ukifika katika sehemu hizi nenda na kasi ambayo imewekwa, sehemu za Mariwenyiro, Chaka, Landi na hata Mackinon Town pale mjini Mackinon kama unaelekea sehemu ya Mombasa sasa karibu na Mariakani. Unapoingia katika kaunti ya Mombasa mtazamaji, kulingana na takwimu za NTSA wamesema kwamba sehemu za Kibarani, Makupa pale kuna mahali kunaitwa Tembo Disco kama unaelekea sehemu ya kaskazini mwa Mombasa, sehemu za Kengeleni, kiwanja cha ndege, hizi pia ni sehemu sugu sana kwa ajali. Katika kaunti ya Kwale basi kuna Ukunda mjini pale, ni mojawapo ya eneo ambayo mara nyingi kunatokea ajali, sehemu ya Denyenye pale kwetu, sehemu ya Digo, wa Tiwi, kona ya Ibiza na Nyumba Sita ni vituo ambavyo pia mara nyingi
ajali zinatokea kaunti ya Kilifi, barabara ya Mtwapa Malindi sehemu za Oasis pale EPZ Majengo, Mtwapa Kaskazini, Shariani, Gorofani na hata sehemu ya Umoja pale kuna kiwanda. Hizi ni sehemu ambazo mara nyingi kunakuwa na ajali, na hivyo basi mnatakiwa muende na kasi ambayo inayohitajika mtazamaji. Tukisonga sasa, tunaenda sehemu za mashariki mwa Kenya, kaunti ya Machakos na Makueni, bado sehemu ya Lukenya hapa Manzoni, Konza, eneo la Makueni na sehemu za Wote, barabara ya kwenda ya kutoka Makueni kuelekea Machakos inaitwa Wote pale pia, ajali nyingi zinatokea hasa kwenye yale malori ya kubeba mchanga mtazamaji. Hii inajulikana sana pia katika sehemu za Meru pale Riverland, kona mbaya, shule ya upili ya Burieruri, shule ya Kangeta, sehemu kama vile za Karama, Kanyakine na Igoji, bila kusahau Kirwa, pia ni vituo ambavyo mara nyingi ni sehemu ambazo unakuta ajali nyingi zinatokea. Katika kaunti ya Kisumu, barabara kuu ya kutoka Kisumu kuja Nairobi mtazamaji, sehemu ya Rabuor, Buoye na Mbukana pale, Otongolo, Nyamasaria na hata Kachok pia ni baadhi ya vituo ambavyo unatakana muwe waangalifu zaidi kwa wale ambao wanatembea na magari hususan nyakati za usiku. Barabara ya Kisumu kuelekea Busia pia katika sehemu ya daraja la A, kituo cha Kisianarea, Kisumu kuelekea katika sehemu ya Bondo kule, Kit Mikae, majina ya kutoka sehemu ile pia Opanda na Kolenyo pia, inatakana muwe waangalifu zaidi mtazamaji. Na kumalizia, Kisumu ni katika barabara ambayo inatoka Unguja kuelekea Busia, hasa katika vituo vya Kajamaba, Sidimba na Yala pia vimetajwa na ripoti kwamba kuwa ni maeneo ambayo sugu sana kwa kufanyika hizi ajali. Kaunti ya Kakamega, barabara ya Kakamega kuelekea Mumias pale unapata kuna waendeshaji wengi sana wa tractor zile ambazo zimebeba miwa mtazamaji. Muwe macho zaidi hasa usafiri wa umma. Barabara ya kutoka sehemu ya Kakamega kuelekea Kisumu vile vile na hata Kakamega kuelekea Webuye ni baadhi ya maeneo ambayo huwa ni sana sana kunafanyika ajali. Katika daraja la Kipkaren na kona ya kituo cha Nangili sehemu ya Webuye pia vimetajwa kuwa vituo ambavyo mara nyingi ajali inatokea. Na katika kaunti ya Nandi basi tukiingia sasa tunakuta sehemu ya Chepsangor karibu na kituo cha polisi pale, na vile vile sehemu ya taasisi ya walimu ya Mosoriot pia ni sehemu ambayo sugu sana kwa ajali kutokea. Kwa hiyo kasi unapofika katika sehemu hizi kuna watu wengi wanapita iwe ya chini. Tukija katika sehemu ya Nakuru ni mojawapo sugu sana mtazamaji. Kuna maeneo kama Kamara, kituo cha Total pale, Kiplongona, Sachangwana ni sehemu ambayo pia mara nyingi kunatokea ajali. Kinungi hapa kama unaelekea Naivasha, Gilgil, Salga, Molo na hata Kibunja pia, hivi ni vituo ambavyo mara nyingi ajali inatokea. Wasingishu kwenye ule mteremko wa barabara inayotoka Ban Forest kuingia Eldoret mjini. Hii pia ni mojawapo ya kituo ambacho huwa mara nyingi kunatokea ajali, na kisha sehemu za Timboroa huku ni katika kaunti ya Baringo mtazamaji. Kumalizia basi kaunti ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia sehemu ya Kitale kumradhi, kuna mahali kunaitwa Kapkoi, barabara kuu ya kutoka Eldoret kuelekea Kitale, daraja la Matunda na lile la Kiminini pia ni sehemu ambazo zimetajwa kuwa ajali nyingi hutokea sehemu ile. Kumalizia sehemu ya Narok hapa, duka moja Narok Maimahiu. Duka moja ni sehemu ambayo iko karibu sana na ile barabara ya kuelekea Narok, kwa sababu kama unaelekea sehemu ya Ntulele, sehemu hii ya Narok leo naarifiwa kwamba kulikuwa na operesheni kali sehemu ile. Sehemu ya Pinyinyi, Olerai na Mulot pia, madereva hapa muwe waangalifu hususan na magari ya kuelekea sehemu ya Kisii kule kuingia mpaka Bomet mtazamaji. Na kumalizia Bomet kana ni barabara ya Kipsoe, Chepkosa, Sachangwana na Kiploki, majina haya ya vituo ambavyo vinasemekana kuwa ni sugu zaidi mtazamaji kwenye ajali kutokea. Hii leo basi kwenye kipindi chetu kufanikisha mahojiano yetu mtazamaji, naye hapa msimamizi katika lile shirika la NTSA ambalo linaangazia sana masuala ya usalama barabarani kwa madereva na hata wapita njia, Francis Meja, asante sana kwa kufika katika studio zetu siku hii ya leo. Asante sana. Mumekuwa na operesheni kwanza leo, imefanyika wapi na ni yapi ambayo mmeweza kuyapata? Tuko kila mahali, hasa mahali mmeguzia kwa zile sehemu za hatari sana. Aha. Hapo ndio sehemu ambayo tumezimulika sana. Aha. Tulikuwa na timu zetu kila mahali. Mimi mwenyewe nilikuwa Chulu Hills. Aha. Hii barabara kwenda Mombasa. Ndio, ndio. Kuanzia Salama. Tulikuwa sehemu hizo. Aha. Umetoka tayari kwenye safari na ukaingia studio. Asante sana kwa kuweza kufika. Asante. Ni shughuli gani mnazofanya mkatika kuhakikisha kwamba katika
wakati kama huu unajua wengi wanasafiri. Mm-hmm. Kuanzia jana tuseme, mm-hmm. nimeona kumekuwa na harakati nyingi hasa katika vituo vingi. Mikuwa. Na unakuta ni wakati ambao usafiri wa umma wanaingiza pesa nyingi, kumaanisha mm-hmm. kwamba kuna haraka ya kubwaga wa mm-hmm. Abiria na kurudi tena Nairobi kuchukua mm-hmm. wengine na vitu kama hivyo. Munafanya mm-hmm. nini katika kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa barabarani licha kwamba kuna hiyo haraka ya watu kufika majumbani? Ukweli ni kwamba kuna msongamano mkubwa sana wa magari ambaye anatoka mjini Nairobi kuelekea sehemu kadhaa nchini. Aha. Unaona kuna watu ambaye hawana ule utulivu wa kungojea magari pite kwa taratibu. Aha. Kuna ile overlapping kila mahali ambaye badala watu kusonga na taratibu mm-hmm. usongamano inazidi kuharibika. Ndio. Hiyo ndio kitu moja ambaye tumeshughulikia hata leo. So aha. tuko barabarani kuhakikisha kwamba wale ambaye wana overlap wanazuiliwa ndio tuweze kufanya traffic flow vizuri. Kitu ingine ni mambo ya PSVs. Ndio. Watu wanataka kufanya trip mingi. Ndio. Na jana usiku mm-hmm. magari mengi sana yalishikwa hapa Uplands uh-huh. ambaye hairuhusiwi uh-huh. kutembea usiku. Ndio. Na usiku ndio hatari uh-huh. wa usalama wa barabara ni upo uh-huh. na inazidi kuharibika kwa sababu kama hujazoea ile barabara ndio. Na bado unaenda usiku inakuwa ni changamoto sana. Mm-hmm. Kuzidi zaidi kuna madereva hata wa PSVs mm-hmm. walishikwa mm-hmm. na kuwapima walikuwa wamekunywa pombe. Walevi. Ndio. Hii inakuwa ni hatari zaidi. Tuje kwenye swala lingine ambalo ni vema kulijadili hivi sasa kabla mm-hmm. tujaendelea. Mm-hmm. Kuna watu na tumeona ripoti kwamba kutoka kwa wanahabari wenzangu mm-hmm. ambao walioko mashinani, kuna baadhi ya watu wenye magari binafsi mm-hmm. wakati kama huu mm-hmm. pia wao wanatumia katika usafiri wa umma. Sijui kama yes. mshaweza kupata taarifa hizi na mmefanya nini. Ni kweli kuna zile magari ambaye ya watu binafsi wanazifanyisha kubeba abiria mm-hmm. na ni makosa kwa sababu ule dereva hana kibali ya kufanya kazi ya kubeba watu wengi mm-hmm. insurance pia haijakubali hiyo mm-hmm. gari kubeba watu ambaye wanalipa fare. Ndiyo. So tumeweza kukabiliana nao, magari kadhaa zimeshikwa uh-huh. na bado tutakuwa waangalifu kwa mabarabara uh-huh. na tungeomba raia waepuke na hiyo jambo la kujaribu kuingiza magari. Uh-huh. Tunajua kuna usongamano mkubwa wa magari uh-huh. ambayo kila mtu anataka kwenda nyumbani uh-huh. lakini afadhali uende taratibu uh-huh. ama uchelewe na ufike. Ndiyo. Hii magari sisi hatuwezi kusema hivi ku certify mm-hmm. ya kwamba dereva ni mtu amekubaliwa maana ujuzi ya kuendesha watu wengi katika gari moja. Uh-huh. Utafiti wenu unasema kwamba katika muda wa miaka miwili iliyopita kuanzia 2004 mm-hmm. viwango vya watu ama Wakenya ama raia wanaofariki kutokana na ajali mm-hmm. za barabarani vimekuwa mm-hmm. vikipanda kutoka 2014 mm-hmm. tumeona vimepanda 2015 mm-hmm. vile vimepanda zaidi mm-hmm. na hivi sasa takwimu zenu zinasema nini? Je, idadi hiyo itaendelea kupanda ama mmeweza kudhibiti ile hali angalau tusipate Wakenya wengi ambao wanapoteza maisha? Ukweli ni kwamba tangu NTSA ilipokuja tumeweza kudhibiti hizi shida. Tumekuwa sasa NTSA miaka tatu tangu katiba ianze. Tangu sisi tuanzisho kama idara ya NTSA. Ndiyo. Imekuwa miaka tatu. Uh-huh. Mwaka wa 2014-2015 tuliweza kupunguza ajali kwa 9.7%. Uh-huh. Mwaka jana uh-huh. ilikuwa imeongezeka kidogo na 0.5%. Uh-huh. Mwaka huu kufika saa hizi uh-huh. ajali zimeweza kupunguza ajali kwa 0.3%. Uh-huh. Tungependa kujaribu mawazo, tulikuwa nafikiri pengine tutafikisha 5%, lakini kutokana na ile ajali ilifanyika Naivasha ilikuwa imeua watu wengi sana. Mm-hmm. Sasa hii imeharibu takwimu zetu. Mm-hmm. Lakini bado tunatia bidii mm-hmm. tuone kama tutafunga mwaka at least kama viwango za ajali zimepungua. Swala lingine ambalo linasaidia nyinyi pia kushukisha viwango hivi ni kudhibiti ama udhibiti ambao uko barabarani. Mm-hmm. Maafisa wenu sasa wameonekana barabarani. Mm-hmm. Na mfano mzuri ni hapa GM mara mm-hmm. nyingi wa asubuhi mm-hmm. wakati tunakuja kazini nakuta kuna gari pale imesimama mm-hmm. mm-hmm. na inadhibiti na vitu kama hivyo. Mm-hmm. Kwa upande mwingine ajali uliotajia ya Karai pale wananchi walisema kupunguzwe ama kutolewe yale matuta ama bumps. Swala hili unalichukulia na uzito gani? Maana yake ilikuwa inasaidia sana kupunguza kasi pale, kuna magari yanakwenda kwa kasi sana na kuna watu wengi katika kituo kile cha biashara. Ukweli ni kwamba kabla hizi bumps ziwekwe na Kenya National Highways Authorities kulikuwa na maandamano katika sehemu ile, watu wakisema magari nakimbia mno, inakimbia zaidi mm-hmm. na watu wengi wameuawa kwa barabara mm-hmm. ndio hizo vizuizi za speed zikawekwa. Ndio.
iliyopo ni hivi, hizo bams zinataikana, lakini ile idara ambayo inahusika na kutengeneza hizi bams imehakikisha kwamba zimetengenezwa ama zimeundwa kwa njia ambayo ni standardized. Zisiwe ni kali sana, ndio zipunguze speed ndio, lakini zisikue ngumu sana kuzipitia juu. Na nafikiri waziri ambaye ni waziri wangu Masharia aliweza kupatiana instructions ya kwamba audit ya hizo bam zote, sio hapo tu Karai, Kenya mzima zifanywe na zirekebishwe, na pali nataka na kuwekwa signage, signage iwekwe na hizo bams pigwe rangi. Na hata mimi mwenyewe leo nikiwa kwa barabara nimeona wameanza kuzirekebisha, bams mingi zimepigwa rangi. So nafikiri hizo ndio inavyotakikana. Upande mwingine pia shirika lenu hili la NTSA, kuna Wakenya wanasema kwamba ni kana kwamba limewekwa kuanza kuwapunja Wakenya fedha zao, manake mtu anaweza shikwa na katika ile hali ya kushikwa labda anasomewa makosa, lakini baadaye unakuta anatoa kitu kidogo na anasonga mbele. Hii ni tabia ambayo iko miongoni mwa maafisa wa NTSA. Sijui mnakabili vipi swala hili? Ukweli ni hivi, mimi mwenyewe ndio nimezunguka kujaribu kuangalia timu zetu zinafanya nini ama watu wetu wanafanya nini. Ukweli ni kwamba hawa watu hawachukui hongo. Kama kuna moja ama wawili, lakini kuna channels mingi sana ya kuweza kureport ndio tuweze kukabiliana na hawa. Na tungeomba raia usikubali kupatiana hongo. Kama mbaye unaona wewe unafanywa makosa, kuna apps, kuna mobile application tumetengeneza, complain. Tuambie siku fulani, saa fulani nilikuwa pale, niliitishwa hongo, na sisi tutahakikisha kwamba wale wanahusika wanakabiliwa vipavu. Unapozungumzia teknolojia ya kisasa katika kuleta usalama barabarani na hata pia kufuatilia masuala ya sheria inatumika vema. Nitakupa mfano, Tanzania mwezi uliopita tu walivumbua pia application yao ambayo inawasaidia watu sana. Nimefuatilia taarifa na nimekuja kuona kwamba kuna baadhi ya madereva na wahudumu katika usafiri wa umma ambao wamechukuliwa hatua kupitia application ile ambayo mwananchi yuko nayo. Kwenu pia nyinyi mnayo ambao mlianzisha nao vizuri sana. Na je, kuna mafanikio yoyote ambayo mmeweza kufanya? Kuna Wakenya wanaripoti kupitia mfumo ule wa teknolojia kisasa? Ukweli ni hivi, si hivi sasa Wakenya wengi sana wanatumia hizi social media. Ndiyo. Na tunawapongeza kwa sababu ukifanya makosa leo utapatikana. Ndiyo. Na ningependa kuonyesha kama example. Kuna mtu mmoja alikuwa na ile Nithi Bridge. Ndiyo. Alikuwa anafuatana na basi ambayo ilikuwa inafanya makosa. Ndiyo. Akaipiga picha na akaisambaza. Na sisi tukaipata. Huyo dereva tulipigia kampuni, tukamwambia huyo dereva anafanya hivi, aletwe. Ndiyo. Na juzi, hata ni jana, hata gazeti ya leo iko, amefikishwa kotini. Tungetaka Wakenya wafanye hivyo. Na sisi kurahisisha hivyo, tumetengeneza mobile application ambaye kwa wale wanatumia ile simu ambayo inatumia Android application, ukienda tu pale kwa Play Store utadownload hiyo NTSA app. Ndiyo. Unaweza piga picha, unaweza chukua video na kutuma. Na sasa hivi hii app imeanza karibu hata chini ya mwezi moja. Tuko na watu 1,030 ambao wameshajisajili kwa hiyo application. Na tunafurahia. Sasa tungependa watumie na kutupatie ujumbe, kwa sababu hakuna siku ambaye tutakuwa na watu kila mahali kwa barabara. Ndiyo. Lakini kuna kila wakati kuna mpita njia. Ukiona makosa inafanyika, tafadhali chukua hiyo nafasi utueleze, na ni jukumu wetu kuhakikisha kwamba hatua imechukuliwa na pia ule mtu ambaye amepiga hiyo ripoti amepata majibu ya kwamba tumefanya hivi na vile. Vema kabisa. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa. Hatua zinachukuliwa. So tu wa madereva usiangalia tu utafute kwa barabara. Wapitia njia ni wengi, watakupiga picha, tutapata ripoti na tutaweza kukabiliana nawe. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Mimi kama Mkenya na wewe pia kama Mkenya, hatutaki kusikia taarifa ama kusoma taarifa ambazo zinaonyesha Wakenya wamepoteza maisha kwa sababu ya utepetevu ulioko katika barabara zetu. Sio kwenye safari za mbali, hata zile safari za hapa mijini, kwa mfano huduma za matatu hapa nchini Kenya. Sijui una ujumbe gani kwa Wakenya wakati ambapo tunaelekea kwenye sherehe, na utawasaidia vipi wewe mwenyewe binafsi? Sasa umetoka sehemu za Chulu, utawasaidia vipi kuhakikisha kwamba usalama unalindwa na maisha yao pia yanalindwa? Nafikiri mtu wa kwanza ni dereva mwenyewe. Na ningekuambia hizi kwa hizi bilima za salama leo, tumeshughulikia ajali sisi wenyewe. Umeshuhudia ajali? Ajali. Watu ambaye gari ambayo inabeba mzee, mama, watoto,
wanakuja bala kufuata ile line yao, wanakuja kwa sababu ya overlapping, wanapita mbia wakagongwa na lori. Ni bahati sana. Walinusurika kifo na kidogo sana. Hiyo ni leo. Leo. Uh-huh. Watu wakuwe na uangalifu. Hii haraka tuko nayo tupunguze. Uh-huh. Mambo ya kunywa pombe pia. Saa hizi najua ni wakati wa sherehe, watu wanapenda kusherekea, lakini usikunywa pombe na kuendesha gari. Kama unataka kunywa pombe kusherekea, kunywa ndio. Lakini tafuta taksi ama utafute mtu ambaye anaweza endesha gari ambaye hajakunywa. Ni mzuri pia kazi, speeding. Hiyo ndio factor ambaye ni kubwa sana. Ndiyo. Watu wanapenda kukimbia sana. Wafike manyumbani kwao haraka. Kitu ingine ni PSVs. Kwa sababu sasa wakati huu kuna wasafiri wengi, wanataka kufanya safari mingi. Ndiyo. Sasa unakuta dereva ule anatumiwa mchana, usiku, mpaka mwili unachoka zaidi. Lakini sheria inasema dereva lazima wawe wawili. Wale wanafanya hivyo, lakini kuna wale ambaye wanataka kufanya hiyo shortcut. Ambaye wanataka kuchukua hizo mashortcut. Wanataka kutumia dereva kufanya safari mingi mingi. Dereva anachoka. Kiasi ya kwamba hata wengine wanasinzia kwa kiendesha magari. Ndiyo. Watuepukane na hayo maneno. Nasema hivyo kwa sababu nimeweza kushuhudia madereva wa sehemu za Mombasa, sehemu za kwenda kama safari kama ya Kisumu, Bungoma kule, madereva ni wawili, hiyo tumelishuhudia. Yes. Ndiyo. Na matimu zetu tuko kwa barabara. Hasa hii barabara kuelekea Mombasa, tuko na timu iko mchana na usiku. Pia hii barabara kuelekea Nakuru, tuko na timu. Hii nyingine ya kuelekea Narok iko na hii nyingine ya kuelekea Mount Kenya. Tumeweka timu zetu ndio waangalie. Lakini ili tuweka wasiwasi ni kwamba wanangojea mpaka silent TSA imefika. Haitakani namna hiyo. Wenye wanasimamia hizi matatu, hizi SACCOS, wanataka na wachukue jukumu la kwanza. Inaweza kuwaje dereva ambaye amekunywa pombe anakubalia kuingia kwa gari na aondoke kwa stage? Asante sana. Dakika moja tu ujumbe wako kwa Wakenya katika msimu huu wa sikukuu. Mimi nawatakia Christmas mzuri, mwaka mpya mzuri. Ndiyo. Tukue waangalifu kwa barabara na tujichunge, hasa ukianzia wewe mwenyewe, ujichunge. Na wapita njia, hao ndio wengine wengi sana wanauawa kwa barabara. Ndiyo. Unapovuka barabara, kuwa mwangalifu. Usivuke barabara hovyo hovyo. So ukue mwangalifu. Na ikiwezekana usikaribia barabara kama huna haja kuenda kwa barabara. Asante sana mtazamaji, kufikia hapa tunatamatisha taarifa zetu. Mimi sina la kuongezea, nadhani ameweza kamilisha ujumbe wake na kutoa ilani hususan kwa watumizi wote barabara, iwe ni abiria ama iwe ni dereva ama iwe tu ni mpita njia. Naitwa Alimanzu. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena hapa hapa kwenye KTN leo weekendi. Uwe na jioni tulivu. Kwaheri.